Tarehe 12 Septemba mwaka 2011 ni siku ambayo wakazi wa Sinai eneo bunge la Makadara hawatasahau kamwe. Siku hii wakazi waliamshwa na moto uliozuka na kuteketeza nyumba zao. Watu zaidi ya 100 walipoteza maisha yao na wengine zaidi ya 200 kubaki na majeraha mabaya mwilini, ambayo kila siku ni kumbukumbu la janga lililokuwa tayari kwa meza mzima. Wengi wa manusura wa mkasa huu wa moto uliozuka kwa zaidi ya sanne hawajawahi onekana kwa takriban miaka 9 sasa. Mwanahabari wetu na Mkana Samuel alizuru eneo hilo na la Sinai na kutuandalia makala hayo maalum, makovu ya moyo. Mtu ndio the only person mimi nilikuwa nishazianga kukaa na yeye. My husband passed away. Alichomeka to an extent, yani kufika hosi alidedi tu. Niambia wakubwa huko mbele waangalie wa raia huko chini. Hapa ni Sinai, kijiji ambacho limegubikwa na umaskini. Ni eneo dogo la mabanda ya Mukuru lililoko kilomita 21 kusini mashariki mwa jiji la Nairobi. Njia venye hizo nyumba zimefika kupanda hivi juu. Unaona? Kulichomeka anga hivyo juu. George Njoroge na Halima Ishmael ni wachumba waliopatana baada ya mkasa wa moto, wanatukaribisha kuyaona makovu ya ukazi humo. Mkasa huu wa moto ulizuka baada ya mafuta ya petroli kufuja usiku kucha kutoka mojawapo ya tenki ya kampuni katika mtaa wa industrial area. Mafuta haya yalisambaa na kufuata mkondo wa mto Ngong iliyoko katika mpaka wa Mbakasi na Makadara. Hiyo siku hii siwa laini iliweza kuleta mafuta, ambao mafuta ilikuwa ni leakage kutoka huko juu pande ya depot, huko pande ya pipeline huko depot. Sasa wakati vini letangile likejile mafuta, na sasa ili tupatanga off guard kwa kijiji, na watu venye walikuja kuona kenye kinaendelea, haikumalizaga hata masaa mawili. Juu ilikuwa ni mwendo wa kuanzia kitu asubuhi asubuhi ya saa mbili. Sema ifike saa mbili na nusu saa tatu, mlipuko ikalipuka. Na ile moto sasa iliweza kuchoma watu. Ufafanuzi wa jinsi moto huu ulianza bado hujafahamika kikamilifu, ila mida ya saa 2 asubuhi ulilipuka na kuteketeza makazi haya ya mabanda ya Sinai. Miili iliyoungua ilitapakaa ardhini hadi umbali wa mita 300 toka sehemu moto huu ulianzia. Maafisa wa polisi walitumia neti kunasa miili iliyokuwa ikisombwa na mto Ngong. Soka mimi venye liwaka, niliweza kujaribu venye nitaweza kutoroka hiyo moto. So venye nilifika kwa barabara, sikuweza kujua zaidi hapo hiyo moto iliwaka for how long, cause tulipata at least ma good Samaritans wakaweza kutukimbiza hosi. Halima, ambaye hivi sasa amechumbiwa na mwanamume mwingine, alishuhudia mumeo wa kwanza akiteketea kila kipande cha mwili ndani ya moto bila usaidizi wowote. Mimi yote nilikuwa married, sikuwa married to husband mwenye niko na yeye. So my husband passed away. Alichomeka to an extent, yani kufika hosi alidedi tu. Na kwa hiyo miaka 10 imepita, hakuna change yote tumeona gava ilikujanga atikatufanyia pande hii. Sahi bakisi ilibaki gini, kila mtu ajaribu kurudisha maisha venye unaweza malulipo unakaa. George, ambaye kwa wakati huo alikuwa baba ya watoto wachanga waliomtegemea, aliposikia mlipuko alikimbia kuwaokoa watoto wake, lakini juhudi zake zikaambulia patupu. Akabakia tu na majeraha ya moto baada ya kujipata bila fahamu hospitalini. Niliweza kupoteza marafiki na familia. Ambapo familia niliweza kupoteza watoto wawili, ambapo walikuwa ni msichana na kijana. Tukirudi kwa marafiki, niliweza kupoteza marafiki wengi sana. Kwa familia niliweza kupoteza zaidi ya mtu 10, marafiki walikuwa wengi zaidi pia. Manyumba yote unaona, majirani hapa yote hivi mpaka huko kwa barabara huko yaliisha. Aliisha, mwenye alikuwa na mtoto hata alikuwa anashindwa kutoka kwa sababu alikuwa kwa nyumba anaangusha mtoto, mtoto anaungua, mwenyewe ameungua, vitu yake ameungua. Kutoka wakati huo hata bado sasa maisha haijakuwa sawa kwa sababu ya ile shida ilikuwa pale, na nilikuwa nategemewa na wengi, lakini sasa ikawa pameingia shida. Sabaot na Nation waliokuwa wakishuhudia kwa umbali waliposikia mlipuko walianza shughuli za uokozi, ila makali ya moto yaliwazidi. Juhudi zao hazikufua dafu, wote
walijipata hospitalini bila ufahamu. Sikujua hata kama ndamee ndefu. Nilikuwa nimekufa kabisa. Na hata naomba haki jameni mbele ya jua. Serikali. Ilikuwa imeungua huko yote, hata nimefanya tu kumee ndefu bahati kwa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimeumia vibaya, uso, mwili na hata mikono na miguu. Si unaona vile hiyo miguu imekaa. Hii miguu ilikuwa imeisha nyama kabisa, na hata hii mkono si unaona vile imepasuliwa. Hapa hivi ilikuwa nyama yote imeisha. Tulipoingia nyumbani kwa Teresia, tulikaribishwa na kimya na huzuni ya aina yake kutoka kwa wasichana hawa ambao kidogo waliweza kufika kumpa motisha akitusimulia kumbukumbu yake ya siku hii. So hiyo ilikuwa na mandi, tulikuwa shule, kulianza kuchomeka. Sasa unajua tukua mali nilikuwa nasomea si mbali na huku. So ulikuwa unaona hiyo smoke. Tukua shule tukaambua kuna chomeka. Wazazi walikujanga huko shule. Sasa tungeruhusiwa kutoka nje. Tukaongoja hadi kitu saa 9 ndio tukaachiliwa shule. Kukuja huku unakuja unashtuka. Unatafuta kwenye unakosa kabisa kabisa. Unaulizia kuna kama kuna mtu ameona mamako ama mtu yote mwenye unajua. Wenye alikuwa ananieleza, alikuwa ananieleza anga amemwona, lakini wakiniambia venye alichomeka wako ananiambia kama alichomeka kabisa. Basi ndio yenye alikuwa ananiambia si yenye alikuwa amechomekanga. Alikuwa amechomekanga 78%. So like mwili yake yote place kubwa ndio alikuwa amechomekanga. Tukapeleka ngo atomboya. Kukaa huko like nimekaa huko like a week. So mama alikuwa shapas, lakini sikuwa nimeambiwa ngo na mtu yoyote juu alikuwa anatuficha. Sasa when I realizing mama alikufa ndio nikakuja kuambiwa, like vitu zili change. Hapo tu life yangu ili changing kabisa kabisa kabisa. Vitu zili changing kabisa juu mam tu ndio the only person mimi nilikuwa nishazoanga kukaa naye. Alikuwa single parent. So kuniacha kwa mikono, aliniacha kwa mikono ya watu tujazoeana. So ile venye nilianza kuishi si ile venye nilikuwa naishi ngine. Miaka 9 baada ya mkasa huu, wengi wa manusura hawajulikani waliko na maisha yao yako vipi, ila huzuni na majonzi ni wazi kwenye nyuso zao. Mia dinu tamani ngi, kuna time nuka hivi natamani tu arudi. Juu vitu zenye nimepitia. Swali linalosalia ni iwapo manusura hao wa moto katika makazi haya watapata usaidizi ama waendelee na maisha yao machozi yakiwarudi tumboni, ama walikubali hali yao na kufuata mkondo huu kama kurasa mpya kwa maisha yao. Je, una compensation yoyote? At maybe kasa ivenye sazine mwili na washanga ukiwa najua, at least wangekuwa nataka kujua tunaendeleaje. At just care anything kutoka kwao tena. Na venye walikujanga walisemanga watatushughulikia. But after hapo waliongea tu na wakaenda. Sai mtu mwenye anaweza nisaidia naweza taka tu nisaidike tu na kazi. Naweza sema tu kazi sasa ndio inaweza nisaidia juu sasa niko na mtoi. Sisi sema sasa naweza taka ati nitafute kitu kama course juu. Hiyo course bado nikisema ndaenda shule mtoi atapata kitu ya kula. Naomba kijameni akijua ndio hii. Ambia wakubwa huko mbele waangalie wa raia huko chini. Mkasa huo wa moto umesalia mioyoni mwa wengi, na ombi kwao ni kwamba lisije likajiradidi tukio kama hilo tena.